Polisi huko Nambale katika kaunti ya Busia wamenasa bunduki mbili aina ya G3 na risasi 20 huku wakifanikiwa kumkamata mshukiwa mmoja kulingana na mkuu wa polisi eneo hilo George Ongozi. Bunduki hizo zilikuwa zimewekwa kwenye mfuko na zilinaswa karibu na mto zikiwa zimefichwa kwenye shamba la miwa katika kijiji cha Mabunge. Hii ni baada ya polisi kwa ushirikiano na idara ya DCR kumnasa mshukiwa mkuu aliyewaelekeza alikoficha silaha hizo. Mshukiwa huyo anaaminika kuwa afisa wa zamani wa kitengo cha GSU ambaye alifutwa kazi. When we searched in his house, we found a raincoat of the police. We found 58 bags of GSU and it confirms that as we can see, the service number is for the ex-GSU officers. The suspect is with us. He has been arrested and detained, and the preferred charges are going to be charged against him.